Guku ni itura rĩa Mlango kubwa kũrĩa kũhakanĩte na Mathare. Borithi matinda makĩguthũrana na Aikari nĩguo kũhoreria njũkanĩrĩro iria ikoretwo kuo kuma hwaĩ gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩrerĩhĩria kũragwo kwa ũmwe wao. Kũringana na Aikari, mũthenya wa Jumamothi nĩrĩo kũragĩire na ngarari cia kĩbiacara gatagatĩ ka andũ erĩ na thutha ũcio ũmwe wao arakorwo atemangĩtwo no arakua akĩguthũkio thibitarĩ. Yana. Pale walikosania sijui anamwambia asongeze meza kula nakata. Eh? Yes. Eh? Kukata kusongeza kumbe ule alikuwa wachapo. Ule anapika chapo ule wachipu. Sasa kumwambia asongeze kula ameenda amekasirika akakatana kufanya kazi. Kumbe ameenda kujitayarisha kwa nyumba hakuje na kisu. Eh? Walikuwa wamekorofishana kidogo. Sasa usiku akamtime akamkatakata na panga. Sasa nao vijana wamekasirika, wanataka kufanya revenge. Ile ugotidete bagagu matoraine maya, biashara ihigetwo, borithi makihamurithia itutu shadow niguo kunina shieko cia kwirehiria. Wanataka kupigana, saa kutoka asubuhi kutoka hata ilianza usiku. Hadi sasa ndio inaendelea hivyo. Ndio unaona huko chini hata kukaliki, uweze kaa huko chini. Nimetoka huko saa 2 siku acha kama ni kubaya hivyo. Lakini saa hii ni kubaya, uwezi pita, vijana wanarusha mawe, wako kwa njia. Sasa vile nimefika hapa nikipanda hii side, nikapatana na mama wako pale akanipiga mawe kwa mgongo akachukua pesa kwa mfuko. Na mama alikuwa amenipea za lunch 500. Like maybe the DCC, the chiefs, wazee wa vijiji, the chairperson, kuna committees hapa hata wanafanya mambo ya peace. Watu wa come together tujaribu kuongea because at the end of the day wamama wanaendelea kuumia, vijana wetu wanaumia, watoto wanaumia. Kuratwe kando 13 ni magurarete goine ishi anao mari afida borithi kuria maramukira rigitani. Borithi magoikara matora ine maya oginya thayo ucokererie riri utwiria urekwo gucarania na aria matuthurete goishi o ndumwe na ekuhirwo anjuragano eno. Gerifotera Inoro TV, Getuwa Karo, Kenyugo, Mwaura.